Every day you walk in any town in Kenya, you are bound to meet street children who depend on the goodwill of the public for survival. However, there are those amongst us who offer the street children more than a coin or even a meal. Street children are found in every city around the continent with dreams of living a better life thereafter. Hello! Sekodi! Hello! Sekodi! In Githurai 44, besides Albert Njoroge, a 22-year-old man who have dedicated his life to rehabilitating street children. Amazing Wonders, tuko na watoto 31, wale ambao tunasaidia currently. Wageni wetu wamekuja kimaridadi. Tuko na watoto ambao ni orphans, vulnerable, na watoto wa streets. Lile jambo ambalo liliweza kunivutia ama kuniweka kwa katika ule mwito wa kusaidia watoto ni kwamba pia mimi mwenyewe iliweza kulelewa in a children's home. Huwa tunachukua watoto, mtoto yeyote tu awe na miaka ngapi, hata kama kako na siku moja, hata kama kako na miaka 15, huwa tunachukua mpaka 16 years. Albert uses a unique model at his facility. Maua kama hizi tumeweza kuziunda ndiposa tuweze kulipa rent ya mali hapa na pia a part of the school fees. Proceeds from the sale of home decor items are used to buy beddings, pay school fees and rent for the school premises. Tunaendanga kwa makanisa, tunajiomba kwa wale watu. Alafu at least labda kwa kanisa moja kati ya zile tano tumeenda, tunaweza kupata wale wa Samaria wema. However, this money is not enough, and often the school relies on well wishers. Tunaongelesha wa Samaria wema, moja ama wawili watatu, wale ambao wangependa kuvolunteer ama kusaidia kwa hiari yao, waweze wanakuja wanatembea pale kwa home, their first thing. Then after wameza kufanya ile follow up, wakaweza kujua ni wapi tuko, the following day ama after a month also, wana come kutu visit. On the day we visited the school, group of youth had come to donate foodstuff. Mimi nasema naweza encourage watu because unless kitu kupate, unless shida kupate, wezi jua hiyo shida. Wakuje to the field ama the search places, waone kuna watu worse off than them. Joseph Moreidi and Joseph Mwangi arrived a day before we filmed this story. Nilidaga nyiriro na vijana wengine. Atete kuja na huku. Ati huku ta huku kuna pesa. Ami nikaitikia tukakuja na wao. Hapa ni pazuri, hakuna baridi, kuna chakula. Huko bizi hadi ilikuwa tunakosa. Tunalala hivyo. Kanjo alikuwa anatukimbiza na anatupiga. Tupata kama tumelala, anatupiga. Albert says he picked them from the streets of Ngara in Nairobi. Kwanza niende shule, nisome, nitoke na masomo, kisha niende course. Encouraging, empowering, and educating these street children in the core value of this amazing wonder school here at Githurai 44. This is the product of their skills. The school is preparing these children for a better, brighter future, and Albert admits that seeing these children safe, happy and thriving gives him immense joy. These children who are given these skills to make such beautiful interior decorations only proves that they will have a better future away from the streets. My name is Martin Gigi.
from the streets of Githurai 44.